Ah, mzima sana. Ah, vipi nyumbani unaendelea salama? Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Okay. Ah, nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Unajua tunavyoishi sifurahii. Natambua kweli mpenzi wangu. Tumependana sana muda mrefu sana. Lakini nashindwa kuelewa kwa nini mpenzi wangu amekuwa hivyo. Na kwa nini mapenzi yangu amekuwa kwa gawani. Na sijui unaweza kuniambia nini kuhusu hilo. Hapana baby. Kuhusiana na huyu mtu ambaye mimi niko naye nimeshakueleza. Mimi sijaja pale kwa kufuata mapenzi. Nimeenda pale tu kufuata mali zake kwao. Nivumilie tu nikishapata mali tutaishi pamoja baby. Nisiwe nikakuelewa kwa kusini. Nisiwe nikuambie kitu. Mimi ni mwanaume. Najua. Na wewe ni mwanamke. Unajua siku zote ile. Hii asante au hii subiri ilimalizaga matunda ya padiri. Na mimi sitokani kuambia neno mara moja, mara nyingi, mara nne, mara tano sitotaka. Wewe utambua kwamba mimi nakupenda. Nina moyo. Nakupenda sana. Wewe. Wewe ukukana ana maskini kama huyo? Maskini anakusuni. Che utamwambia kaka wewe. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa. Wewe kapuku. Sio ukukana na shemeji yangu. Nakukumie. What is this? Look. Shem. Simfahamu baby. Zarau hizi shem. Ifikirio tofauti. Sisi ndo hakuna hizi. Wow. Unaweza ukatafua. We, acha kuvamia watu usio wajua barabarani bana. What? Unamaanisha mimi sikujue? Sikujue. Utanilazimisha tu mimi nikujue. Siku nyingine ukiona hizi sura barabarani pita kama utujue. Sunaambiwa uondoke. Ondoka. Naondoka mwenyewe. Utapuku. Vipi? Afu wewe uelewe. Taarifa lazima shemeji. Ondoka bana. Shemeji. Ona kitu kingine. Sisi tunachukuliana poa bana. Yes. Kwenye kalia pozi. Wewe unakana na kuku. Kaka kama ame. Wewe wewe. Afwe shemeji wewe. Msikia wewe. Shemeji. Yes. Bona ile hadi unioni idea. Hadi kwa sasa hujanitimizia. Ni Shomari. Mimi unajua mimi sikusahau. Na najua tulishakuwa pamoja. Ila kuna vitu ambavyo napenda nitengeneze. Viwe vizuri kabisa. Kila sio na hofu mimi ndio nimekuahidi. Lakini umeshaka wewe. Najua. Lakini unajua maa
ya kwangu ana wadogo zangu aweza kufanya chochote, ijapo kama jinsi nilivyokuambia baba ndo ameacha imani, na kama ameacha, ameacha kwenye jina langu mimi, na mimi ndo nimekuahidi imani atakupa au itakuwa yetu sisi sote. Kwa hiyo sijali. Naona unaofia wadogo zako. Hapana, usikusumbua tu. Kwani mimi ndo anakuleta hapa? Ila mimi usijali. Kila kitu kitakuwa sawa. Muda umeenda lakini. Sawa, najua siku yako mimi nakufa kesho. Labda mipango ya Mungu atujue. Kwani unapenda maisha yako? Hapana. Sasa. Kwa hiyo usijali. Ni kawaida tu nitakufa, ila nipata wakili tutakamilisha kila kitu. Kweli baby? Kweli, sure. Okay. Sure, baby. Nakupenda. Ila tumuombe Mungu tusaidie, tunajua tutaye vitu. Maana ni nzuri kwa sababu tukiona nini Jackson yuko hapo Kiza, tumwandikishe kwenye ile mali kuliko sisi. Simwombe Mungu tufe, lakini sasa hivi mmoja akichukuliwa, simona hata kula mali sana, lakini mtoto wetu naye afurahi kwamba wazazi wangu wameniacha kitu fulani. Sijali baby, mtu ni mpango wa Mungu. Sawa, unajua asubuhi naenda lazima. Sasa hizi kaka. Sasa hizi. Salama mzima. Mzima. Na uko busy kabisa. Maisha. Hata usomaji. Vipi wengine wako wapi? Shemeji yangu ameniambia ametoka kidogo hapo anaenda sokoni. Dada naye. Sijui. Ujiongea na? Wala hata sijamuona, sinatoka kwenye michi zangu. Shakuja na piga, kawaida yako. Ah, bro, leo niko fine kabisa. Ndio maana leo kumenyesha. Kuna jipya? Sasa bro, mimi nilikuwa jambo nilikuwa nataka niongee na sio ya pombe. Ah, bro. Mambo mengine sio mpaka yao ya pombe, sio lazima. Si ndio maana naona leo kwa tofauti kabisa, sijui kama umeokoka. Ndio, okoka si kawaida tu. Niambie. Unajua bro, kitu kinachoendeka huko ndani akinifurahishi kabisa, hata kidogo. Naisikia. Kwa hiyo kitu kinachosema semu, ujue kipo, na kama hakipo kitakuja hapo baadaye. Sasa ni hivi, kiufupi nikuweke tu wazi, sawa? Siku mbili zinazopita hapo, yani bro, kitu nilichokiona hakikunifurahisha. Nilikuwa nimelamba zangu tungi, nilikuwa mwisho chaka. Nipo maeneo ya hapo chini hapo kwa kina, sijui maeneo hapo, nasikia. Nikamkuta shemeji. Shemeji na dume fulani hivi, yani ina nywele nywele hivi, yani sielewi. Kwa hiyo bro, ninavyokuambia kuwa makini na mke wako. Kuwa makini na mke wako.
Sizani kama unanisikiliza vizuri. Kwa bro, ndo hivyo. Sababu hata tabia zake mundani sio mzuri. Aziridhishi kabisa hata kidogo. Nasikia. Kwa hiyo bro, sizani kama tunapoelekea ni pazuri. Sizani. Kwa sababu naona unampenda mke wako sana na kutuzidi sisi wadogo zako. Eh? Bro. Makini wanawake hao. Naona hizo pombe zako bado ziko kichwani. Bro. Ama kweli mtu akiwa anatumia kilevi chochote kile, akiongea kitu, anaonekana ni mwongo kabisa. Da. Bro, unashindwa kuniamini kabisa. Si ndio maana nimekuambia? Yaani nimekuona tofauti sana, sijui kama umeokoka au. Na ndio maana nimekuambia, ndio maana leo kumenyesha. Eh? Na kingine, unajua mke wangu yani hata salimiani. Kama ni shemeji yake, kama ni ndugu yake. Sasa ulivyowaona, uliona walikuwa kwenye dalili gani? Eh? Bro. Kaka. Kwa hiyo nashindwa kuelewa watu wakiwa kwenye mahusiano au wakiwa yani kwenye dalili zote zile, nashindwa kuelewa. Ah, zilikuwa pombe. Hizo pombe, acha mdogo wangu, acha. Pombe acha. Acha nikwambie kitu. Ah, unajua ukioa utaona mengi sana. Unasikia? Na kuhusu ndani, najua kila kitu kiko sawa. Hakuna kibaya, kwa maana mimi nikitoka au nikiondoka, huko nyuma kuna vitu vingine ambavyo vinatokea. Eh? Kweli mke wangu mimi napenda, sijakataa. Kama nimemtoa kwao, nimemleta hapa, mimi napenda. Na tunapendana. Lakini sio chance cha wewe kuniambia kwamba nampenda sana, siwapendi nyinyi. Wote nawapenda. Unaona? Kwa hiyo sijali, sinikwambia kitu. Ila vipi mdogo wangu? Ukili. Unaonaje kupunguza kutumia pombe? Eh? Yoko tulia, pombe hizo. Eh? Kaka. Mm. Bora kuishi na mchawi kuliko kuishi na mnafiki. Hiki nakwambia ukweli kabisa. Mhm. Ni bora asilimia mia ishi na mchawi kuliko kuishi na mnafiki. Kaka. Utajutia hapo mbele kaka. Nana tani juzi andike. Idet. Iandike leo. Nakwambia. Nione mimi ni wapombe pombe tu. Saa zingine sio kwamba nikisema kitu ndo nakuwa nakunywa, hapana. Nasema na maana nasikia. Kwa hiyo ukishindwa kunielewa leo, najutia ndo itakuelewesha. Dogo, jaribu kwanza kupunguza pombe. Jaribu. Mimi nakuamini humu ndani dogo. Eh? Vipi? Hivi Dajeni, nikuulize kwa swali. Unaonaje tabia ya Shemu hapa? Amenichosha dada, maana ananikera. Yangu. Ah. So wewe tu, maana mimi ashanikera zaidi. Na mimi sio mtoto mwenzio. Unasikia? Kwa hiyo ipo siku nitakuja kujani, nitamzaba atakuja kujiona mbuli. Sababu anaendekeza hii tabia ni kaka. Sio kwa bure. Nisikie. Kwa hiyo mimi sipo hapo. Akija vibana amguza. Kumbe na wewe, nikafikiri tu ni mimi yani ametuzoea huyo ndani yani ni hatari. Nashindwa hata, yani sijui nianze wapi. Yani kaka mwenyewe sijui kama yukoje, yani ndio hivyo. Kwa hiyo wanafikiria nini zaidi sana?
Yaani tusikuja angalia vizuri hapa nyumbani, maana naogopa. Itakuja siku kaka atakuja anamgabizi mali zote. Sisi tunabaki tu bure, tunabaki tunadua. Kwa maana mimi mchezo ndani leo mjana. Hawa simuelewe. Huyu mwanamke atakuwa ni mchawi. Yaani mimi naogopa. Kaka anavyompenda. Ah, muda mimi naogopa. Itakuja siku tunabaki tu hivi hivi mwezetu anaondoka na mali zote. Unachokisema ni kweli lakini tuangalie kwa asilimia nyingine. Kaka ana msomi. Na kama ni msomi sizani kama anaweza fanya hivyo. Mna naona kama unamtetea yule mwanamke. Kaka mwenyewe ni msomi kweli. Kaka ni msomi kweli sijakataa. Lakini kaka ninavyomuona, kaka anampenda mkewe sana. Yaani kaka hana usemi. Usemi hana. Yaani yeye chochote kile mke wake atakachoongea yeye anakisikiliza tu. Hivyo unaongea nini? Oh, unaona naweza nikamsemea yule kichana. Unamsemea? Unamsemea kaka mwenyewe. Yaani kaka mwenyewe hami simuelewi. Yaani kaka mwenyewe hana usemi. Haoni. Kila siku anakuwa tu simuelewi makosa tu. Mkewe haoni. Kwa hiyo leo mmeamua